Sungu na Marisa Kenya. Wanasema anaonesha kidogo. Semaje? Uncle. Tebumbo ngoja nakupigia kidogo kwanza. Ngoja niko naambia Maxi sasa hivi. Wasako hapo. Niulize. Kutoka jo. Kabisa lazima kama tuone kuatia bana. Uko na shida. Kutoka jo. Ai si ndio. Ona hiyo imebas. Niko job. Hapa kuna wazazi wazee wa kiume. Ndizo wazazi mazuri. Maisha zingine. Oh yeah. Uko na hiyo? Mimi yangu ni ya YouTube. Mimi yangu ni ya Instagram visa hii. Mwingine na YouTube, mwingine TikTok. So mwingine. Wangalia kwa media kwa hivyo. Tunapata kwa habari. Napatika hapa hivi kweli. Msikiti amekaa huko juu. Kimnika. Ile chelo
Shatan. Ango. Wanzeni kubaya huku saa hii. Kuna wenye wameponea, ngoza mgote kuna wenye wameponea na kuna wenye wajamaneji. Male, ni aje Male ni Daddy J. Hakuna ndege Katrina manze, imecrash kabisa yote. Hata ndio hizi pieces zinachukuliwa. Tumepoa ngoza mgote tumepoa. Ndio casualties wanataka kutolewa, so lazima watu wafukuzwe. Poa sana Male manze, Sasa kama ongea kwenye vya mzunguko pale mzee. Hata ndakutafuta, ngoja mgoja nakutafuta. Manze utembea tezi mtaze kucheza game. Male niko fiti. Long time manze. Ngoja mgoja tunakupenda sana manze. Keep on fighting for the right of the youth. Tunakupenda sana ngoja mgoja pia. Mali tasakana manze. Violation tena bana. Must ni violation tena. Nakwambia. Goda manze ni DM tu size nataka ku restart live. Wamenitumia violation kindly ni DM tu size. Size tafadhali. Wacha ni end ni restart tena. Unajua hata hakuna kuedit. Hebu yetu pop. Ulipatana na watu wewe? Sawa. Meta mtafuta. Naponga na yeye. Bana. Ngoja visa pia bonge na yeye. Mabadi yao. Usi ni yeye ama? Bisa nasema aje? Bisa nasema aje? Bisa na yuko kwa mgoja nataka kufanya naye nini? Nataka tupige ile content ya interview. Tupige ile interview moto safi ya 2 hours. Basi nakwambia anko. Sikuko pale nusu yako. Na unaweza kuwasha tupazunguka. Mwana hiyo mwaka leo kwenda naye. Ndege yenyewe ndio hiyo sasa. Teki jana anaiba haya mabaki ya naye. Sasa hao anaiba hadi cheki hiyo uso mse. Hiyo uso ikipatana na wewe kwa giza. Uponei. Pale kuna msee anaona wangu. Pale. Kuna msee anaona pale katikati. Sasa watu wamezunguka. Drone kameenda. Wako tu within. Tulikuwa tunakaona. Lazima wameambiwa shikishe. Unaona huko kanaweza pigwa hata. Unapo kuna jeshi karibu. Anapigwa mawe. Kwambia na sasa hadi wako juu ya manyumba. Acha na jeshi. Kuna mwingine uko juu ya mti. Kula huko. Jene mti. Sasa hapa sana. Hapo huwa sana unatamani kuwa na nini? Na camera lens. Una mzoom tu hadi hapa hivi. Wapi? Haya, watu wanachukua vitu siwa. Ama.
Sasa hizo ataenda kuuza nini shwari? Alô? Ei! Bana hapo kuna zimekata huko kuna Zimekata kwa nini? Kama kwanza nikianza kwa kudera kama hiyo inaonekana ikiwa jika si. Sawa mwanzo shika wapi? Sasa tutaongea. Songa. Unaona zaidi ya mwako secondary. Huko ndio imeanguka ndani ya plot. Manze. Sasa. Kwa tabeba gas msoski. Wase wana huruma nyingi na beba gas. Na naenda. Unaona naenda huko. Gas ya? Sina gas pale. Na mtungi. Bana. Unataka kama gas hivi. Sasa naingia kijana kuchukua gari. Hizi za kuuza gas. Yaani kuna si hata wanataka huruma. Si watu wanabeba gas kwanza. Man. Siko na kama mafuta, si ndio? Kama mtu akaja kiberiti hapa tunasikia hata bum bum. Kuwasha. Kuna nare plus. Hapa ni god. Vitu zinashika sisi wote. Zaruka hadi huko alai. Kumia baadaye. Hapo mama viatu wanza hapa ni mbaya. Ndio sasa. Shika tushanga. So risky. Yabaruki. Umezana na wazee. Umefungwa. Watu walikuwa wamefungua bariki. Hiyo bariki. Kuna nani sasa? Ako wapi? Zaira. Okay, cheki sana kuja watu peleke. Hizi mamoto wameanza kuzitoa. Lakini ikali kwanza kwenda unajua tuko sawa. Mimi kama zinapelekangwa bana. Zinapeleka. Lakini ashika tu hapa hivi. Hawezi kufanya nini? Yeye kashoti. Ashika tu. Apni hydra. Lakini yeye anaanza kuinua hapa hivi. Nakwambia yeye ndio Nasikia mshahara. Nasikia mshahara nani? mwenyewe Ango. usikome suspend life zote. Inafika dakika 10. Sasa kuzinganisha zikwe moja mrefu usama Unashika dakika 10 na kata. Live ama? Hii ni ya YouTube. Na Media 254. Nasema account nyingine imefika zao. Kama wameweka.
fiti. Kama uko na nisi uni hotspot hapo. Ni hotspot hapo niende pia. Kiasi. Bana wanipi nafasi ya kuingia anko? Namwambia, umeandikwa battalion, huwezi panda hivi. Gani? Jamaa ongea mara mbili. Ni moja tu ya sasa. Kiasi basi nimalize nini? Listen anakaa. Akaa mtu asikamisha uli yake. Ukinini uniambie. Sali pandaje pale. Hapo utapigwa hadi kofi kijana, uliza swali iko na adabu. Kunywa chai. Hata kitu na sasa hivi yako sio ugonjwa, ni asikia mzungu.
Unaniambia nini? Timu kubwa hii. Bure. Manchester. Unaona nini hapa? Nakutana na vidole Poa. Media 254. sawa. Wazeni kubaya huku saa hii. Kuna wenye wameponea, mgoza kuna wenye wameponea na kuna wenye wajamaneji. Male, niaje Male ni Daddy J. Hakuna ndege Katrina manze, imecrash kabisa yote. Hata ndio hizi pieces zinachukuliwa. Tumepoa mgoza tumepoa. Ndio casualties wanataka kutolewa, so lazima tuwafukuze. Poa sana Male manze, Sasa kama ongea penye vya mezunguka pale mzee. Hata nakutafuta wewe. Mgoza nakutafuta. Manze utembea hata hizi mtazetu kucheza game. Male niko fit. Long time manze. Mgoza tunakupenda sana manze. Keep on fighting for the right of the youth. Tunakupenda sana Mgoza pia. Sawa Male, tutasakana manze. Violation tena bana. Wapi ni violation tena? Nakwambia. Goda manze ni DM tu saizi nataka ku restart live. Wamenitumia violation kindly ni DM tu saizi. Saizi tafadhali. Wacha ni end ni restart tena. Ndio hata hakuna kuedit. Mimi yetu hivyo pap. Ulipatana na watu wewe? Sawa. Mgoza amenitumia namba. Hata mtafuta. Sasa kile mjambo nabonga na yeye. Bana. Ngoja visa pia bonge na yeye. Mabadi yao.
Isa anasema aje? Isa anasema aje? Bisa na yuko kwanza ndio mgomo anataka kufanya naye nini? Nataka tupige na ile content ya interview. Tupige na interview moja sasa ya 2 hours. Basi nakwambia anko. Sikutoka nusu yako. Na unaweza kuzunguka. Mwana hiyo mambo ndio kwenda nayo. Kwa ibada. Mrenga yenyewe ndio hiyo sasa. Cheki jana anaiba haya mabaki ya ndani. Sasa hao wanaiba hadi cheki hiyo uso mzee. Hiyo uso ikipatana na wewe kwa giza. Uponei. Bana, kuna mzee anaona wangu pale, kuna mzee anaona pale katikati. Sasa watu wamezunguka, wako tu within. Azikuruka tunakaona. Lazima wameambiwa shukishe. Unaona huko kanaweza pigwa hata. Unapo kuna jeshi karibu. Anapigwa Kwambia na sasa wako juu ya manyumba. Acha na jeshi. Kuna mwingine uko juu ya mti. wapi? Kula huko. Jele mti. Sasa hapa sana. Hapo huwa sana unatamani kuwa na nini? Na camera lens. Una mzoom tu hadi hapa hivi. Kwa wapi? Haya, wanachukua vitu viwa. Hapa. Kwa mtu anachukua. Sasa hizo tataenda kuuza nini shwari? Alvo. Mange bwana hapo kwa kumekata huko mtaka. Zimekata kwa nini? Ionekana ikiwa jika si. Sawa, mwanzo shika wapi? Mwanafunzi. Sasa tutaongea. Songa. Unaona stadium yako secondary? Huko ndio imeanguka ndani ya plot. Manze. Sasa. Kwa amebeba gasi msoski. Wase wana huruma. Je, mwingine amebeba gasi. Na anaenda. Unaona anaenda huko. Gasi ya? Sina gas pale. Na mtungi. Bana. Unataka kama gasi hivi. Sasa ninge kijana uchukua gari. Hizi za kukuza gasa hii. Yaani kuna si hata wanataka huruma. Si watu wanapigwa gas kwanza. Man. Si kuna mkaba bado mafuta, si ndio? Au mtu akaja kiberiti hapa tunasikia hata bum bum. Kuna nare plus. Hapa ni Watu zinashika sisi wote. zaruka hadi huko alai. Kuumia baadaye. Kama mna viatu wanja hapa ni mbaya. Sasa shit shanga. So risky. Yawarudi. Kumbizana na wazee. Umefungwa. Watu walikuwa wamefungua bariki. Tuna nani sasa? Ako wapi? Zaira. Okay, check this out.
Si kama tupeleke. Hizi mamoto wameanza kuzitoa. Lakini ikali kaanza kwenda unajua tuko sawa. Mimi kama zinapeleka baba, zina mpende. Lakini ashika tu hapa hivi. Hawezi kufanya nini? Ende kashoti. Ashika tu. Oh, hakuna hydra. Lakini yeye anaanza kuinuliwa hapa hivi. Nakwambia yeye kuna ngoma. Nasikia vishi. Nasikia vishi nadhani. Mwenyewe anga. Usikome suspend life zote. Inafika dakika 10. Naweza kuzinganisha zikwetu moja mrefu sama unashika dakika 10 na kata live hii ni ya YouTube na media 254. Lazima account nyingine imefika zao. Kama wameenda. Kutoka radio. Kama uko na nini suni hotspot hapo. Ni hotspot hapo niende pia. Cheki. Kiasi.